Maandamano makubwa yaliyozuka nchini Irani mwanzoni mwa Januari yakichochewa na hali ngumu ya maisha, kuporomoka kwa uchumi na hasira dhidi ya utawala wa Jamhuri ya Kiislamu. Haraka madai hayo ya kiuchumi yalibadilika na kuwa wito kumaliza kabisa mfumo wa sasa wa uongozi. Vikosi vya usalama vilijibu kwa nguvu kubwa, hali iliyoacha maelfu ya raia wakiwa wameuawa au kujeruhiwa. Kwa Modiche na mume wake, raia wa Irani wanaoishi Marekani, machafuko haya yalikuwa ya binafsi zaidi. Walikuwa wamefika Teherani kwa ziara ya kawaida kifamilia, lakini wakajikuta wamenaswa katikati ya maandamano. Usiku mawasiliano yalikatika kabisa na hali ya hofu ikatawala mitaani. Walishuhudia raia wakikimbia, wakipigwa na vikosi vya usalama. Vyombo vya habari nchini humo vikaripoti baada ya kurejea Marekani, wanandoa hao waligundua mtazamo wa kushangaza miongoni mwa ndugu na marafiki wao walioko Irani. Uwezekano wa kuingilia kati kwa Marekani haukuonekana kama uvamizi, bali ulikuwa kama msaada. Hali ya kukata tamaa ilifanya wengi kuona hakuna suluhisho la ndani. Ndani ya jamii ya Wairani wanaoishi ughaibuni, maoni yanatofautiana vikali kuhusu nafasi ya Marekani. Baadhi ya watu kama Shirini anayeishi California wanaamini uingiliaji wa kimataifa ni muhimu kusitisha umwagaji damu, huku akisema bila hatua kali ukandamizaji utaendelea kusambaa nje ya mipaka ya Irani. Lakini wengine wana wasiwasi mkubwa kuhusu historia ya uingiliaji wa Marekani katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Huko Rosbey Farahani aliyewahi kufungwa Irani anaamini mabadiliko ya kweli lazima yatokane na wananchi wenyewe. Anasema umoja wa watu kusambaratika kwa ndani kwa mfumo wa utawala ndiko kunakoweza kuleta mabadiliko ya kudumu. Kundi jingine linaamini hakuna tena nafasi ya mageuzi ya ndani. Ari ambaye ni raia wa Irani aliyeishi Marekani kwa zaidi ya miaka 20 anasema historia imeonyesha kuwa maandamano huishia kwa damu bila mabadiliko. Anaunga mkono mashambulizi ya nje yaliyolengwa dhidi ya viongozi wa miundombinu ya serikali, huku akisisitiza kuwa hatua hiyo ingefanywa kwa niaba ya wananchi, si dhidi yao. Mtazamo huo unaungwa mkono na mwanaharakati kama Hemad Nazari ambaye hukusanya na kusambaza taarifa kutoka Irani wakati wa kuzimwa kwa mtandao. Kupitia mtandao mbadala, anasema amepokea mamia ya ujumbe wa raia waliokata tamaa. Wengi humwambia kuwa walijaribu kuandamana lakini wakauawa au kukamatwa. Hata baada ya maandamano kupungua, mashirika ya haki za binadamu yanaonya kuwa ukandamizaji unaendelea, huku maelfu wanaripotiwa kukamatwa, wengine kutoweka na huduma za interneti bado kudhibitiwa. Kwa Wairani ndani na nje ya nchi, mjadala huu kuhusu msaada wa Marekani si wa kudhania awara wa kinadharia tena. Si swala linalohusu mustakabali wa watu zaidi ya milioni 90. Imeandaliwa na Helen Mdinda kwa msaada wa mashirika habari na kusoma kwako nami Timothy.